hiyo sura unaweza linganisha na Kakamega inaenda nani? Madem vita ni mbali sana na Kakamega. Singa na Kakamega. Baki kuna watu walikuwa wanasema maybe ni huyo ni ex-beater, maybe sasa maamua tu achomee huyo mwanadada. Ex-beater, huyo boya ex-beater ndio msema ni. Alafu tweet watu sana. Kuna sema maybe 4-5. Hakuwa sure. Sio nani nilimuuliza maswali ngumu ngumu at least lakini hakuweza kujibu. 4-5-4. Alafu amejifunika mpaka kwa. Ngoja kwanza niongee. Mbona alijifunika kofia kwa uso? So itabidi tu tunasema hapo. Itabidi tumtafute. So guys, tuko na Mama Kayla na tumekuja kumchukua na Shims Media. Huyu ameshinda na yeye. Na si eti wameshinda na yeye kivipi, hapana, ni amekuja tu ili waweze kujua kama kweli uko na mtoi. Na Mama Kayla ako na birthday leo ya mtoto wake. So ni mtoto ama ni yako leo? Surprise. Silikuwa nasikia ni yako. Okay, ni hivyo tu penye nasema. Ulisikia? By the way, ni Mama Kayla ndiye ako na birthday. Kama uko na keki, tafadhali tuma keki, atapokea kwa vizuri sana. Tumanishie ka keki hapo. Najua kuna wenye wanampenda pia. Amepitia wakati mgumu. Tulikuwa na yeye kwa mazishi, tumeshinda na yeye usiku nzima. But finally tumefika Nairobi ama tumekutana naye Nairobi. Nini na kuna birthday ndio tumefika na hey, hao ndio wamefika. By the way nimetoka kuachukua airport. Hapa sinaona tuko kwa Uber. Nimetoka kuachukua airport. So guys, kama unaweza mtumia hata keki. Unajua mtu birthday lazima msherekee pamoja. Si eti tu unamwacha awape historia yake alafu amtaki kumsurprise pia. Mahaters wamekuwa wengi. Shims Media tulitoa tu offer ya kwamba Mama Kayla ameachwa tulivyo, si ndio? Hakuna mtu anamshughulikia. So sisi mimi kama Shims Media nikasema hapana. Mama Kayla anaomboleza. Kayla hata hakuna mtu mwenye anamshughulikia. Wakina Eric Omondi wameacha story yote. Wakina madada za Eric Omondi ndio at least wamekuwa tumekuwa tukiongea nao kwa simu. Okay. Mimi nikasema live. Sasa huyu msichana she still young. Atakuwa traumatized, unaona? Hakuna haja tumwache tu ati akwe traumatized. Mimi nilichukua jukumu nikamwofa a holiday of a full week. I think mmekuwa mkitufollow kabisa. Tulianzia Kisumu, tukatoka Kisumu tukaenda Vihiga, tukatoka Vihiga tukaingia Kakamega, tukatoka Kakamega tukaenda hiyo route ya Bungoma. Jana tumekuwa Kitale. Okay. Alafu lastly before tupande ndege ya Nairobi tukakuja pale Eldoret Junction. Pale Kitale hakukuwa na ndege ya kutuleta Nairobi. Okay. Ilibidi tumechukua flight wapi? Eldoret. So like right now tuko ndani ya Uber. Because kuna zawadi mimi kama Shims Media nilikuwa nimesema lazima nipatie nani? Kayla. Alafu mamake ana celebrate bash. But ni kuna video niliochitena jana, Eric alisema mtu yote ako na mtoto wake, yeye atamtafute waongee wakae chini then hata take responsibility. Alitoa hiyo clip lini? Niliona ile siku aliongea kwa matanga. Hiyo ni maneno ya mimi. Tunasema ya matanga. Tunasema. But Eric ni msempo. Unaona tukimwa approach poa hata anaweza kusaidia juu. Bwana bro. Ama unaonaje? Una kitu unaona kwa media? Iache kae kwa media. Kitu unaona kwa TV, iache ndani ya TV. Maneno yenye mtu ana promise. Ruto alikuwa na promise watu kwa TV. Achana na hizo promises zake za mama mboga na mtu wa bodaboda zikae kwa TV. Unasikia? But kulingana na hizo comment zako, video ambayo unaiweka, nikisoma hizo comment, mimi hufuatilia sana. Watu wengi wanasema jaribu sana kutafuta pia Eric. Yaani hizo ni comment watu wanasema. Bro, check. Wacha kuniambia ati jaribu kutafuta Eric. Nitakutumia message ya M-Pesa ufuweke kwa hiyo channel yako. Hiyo message ya M-Pesa ilikuwa ya nini? Eric was giving, alinitumia 2000. Bro, I'm not lying. Wacha ni post my video, nionyeshe kwa screen. 2000 ya Eric Omondi. Kwa nini ananitumia hiyo dog? Alikutumia lini? Wacha nikuonyeshe bro. Eric, kwa nini alinitumia dog? Kwa nini ananitumia dog? After nimeanza kuweka video za Mama Kayla. Sasa si mimi kunyamaza, ni wa fans. Juu wengi wana comment hapo wakisema Eric ni mtu mzuri, anaweza kunimia. Wacha nikuonyeshe. Na sijui kama utania. Just give me some few minutes. Ni scroll. Mama Kayla amechoka. Kwani ndege ilikuwa inakuzungusha sana? Unakaa umechoka. So watu watauliza birthday ni wapi? Watakuja birthday wapi? Hawa watu.
utawatumia location. So pia maybe mtu ukiona birthday ukikomend hapo ndakupinia namba yake, unamsukumia tuka birthday at least pia yeye asherekee kama wengine. Na tunamshukuru sana Shims Media, ameweza kuwa na nishukuru vizuri bro, ameweza kushikilia huyu mwanadada vizuri, amemsimamia, amempromote mpaka akaweza kufika Nairobi salama. Juu tuliona venye tu mazishi iliweza kuisha, hata yeye kuweza kubaki pale, na Shims Media aliweza kuchukua hiyo position. Tungekuwa na yeye, but mimi nilikuwa na some program huko Nairobi, nikaweza kutravel the same day nikarudi Nairobi. So sasa hivi tuko na wao Nairobi, na pia nda make sure yule kijana ambaye alisema kwamba ni sister yake watapatana na yeye, watapatana na yeye at least tujue kweli ni brother yake ama ilikuwa ni cloud chest venye ni kama alikuwa anatafuta pia fame. Waliona huyu mwanadada amejaribu kwenda pale na yeye akaanza kuleta ile propaganda zake. So keep tuning, tutakuwa tunawajuza ni nini haswa inazidi kuendelea. Lakini tuko na mama Kayla, bila kusahau mjaribu kumuishia birthday ni leo. Birthday yake ni leo. Ona guys, if we just wanna be honest, inaniona? If you just wanna be honest, mama Kayla really needs our help. This lady ana phone. Simu yake ilikuwa kwa matanga. Mimi at least I'm scratching my back where my hand can be. Tusaidieni udem, tumsaidie because I'm opening her channel, YouTube channel today. Itaitwa Mama Kayla. Na haizi operate na Tululu mpaka tumnunulie smartphone. So mimi ningebeg tu wase bwana, birthday udem tusimwangushe. Because nataka hii video tume right now, we upload right now. Nataka bwana, please tu, hata kama ni so 200, 300, 10,000, nataka ushare mama Kayla. Maybe unaweza peana namba yako, lakini shida watu wanaweza tusumbua. Atapeana namba ama atafanya hati. Okay guys, ama mnaweza tumia Shims Media 07, Shims Media watatumia 07. Ipatane yangu 90. Ipatane yangu, peana yangu, peana yangu. Mimi staki peana yangu 07 90 38 62 32. 07 90 38 38 62 32. That's my number. Yeah, so bro, so kama mmesikia tunaambiwa kwamba simu yake iliweza kuibiwa na sasa hivi hana simu. So mnaweza msupport pia kwa chochote uko nayo. Si lazima utume hata shilingi 1,500 ama 100. Watu kama 1,000 wakijitokeza watume 100, atakuwa amepata pesa mingi sana. Na itamsaidia pia yeye na mtoto wake. Juu sasa hivi unajua wanafunzi wako shule, na yeye maybe alikuwa anategemea yule baba watoto wake, maybe ende alikuwa anamlipia school fees. Sasa mnaona saa hizi yuko lonely, ako peke yake. Na hata ukiona Shims Media kuingilia hivyo, aliona tu ili aweze kumsaidia, but nothing else wanaweza kufanya na yeye. Hiyo ni respect kubwa sana. Ndio anajaribu kujenga jina yake. Juu Shims Media huwa anasaidia some people huko Ushago, that's why aliweza kumshikilia pia mkono. Mimi nilifanya hivi by the way because mimi ni msewa charity, unaona? Mimi nimelelewa kwa hardship na mimi nimekuwa orphan, mimi ni orphan nasikia. So mimi nilifanya hivi juu like angalia Kayla. Kayla amekuwa orphan kwa miaka ngapi? Anaenda kuteseka tu hivi. So I decided mamake akiwa treated vizuri hata kwa na stress ya street nani? Kayla. So mimi pia husaidia watu. Mimi hufanya charity kwa street. Mimi hubadilisha wasee life. Boda kitu na kitu kadogo. Mimi hupatia na mimi hufanya like ni ubadilisha wasee. So inakuanga tu hivyo. Unaona? So mama Kayla, your last word before to end. Na salamu tu. Huyo kijana ndio tunataka tumshukuru. Sawa. We have arrived in Nairobi safely and as you know we have been traveling from different counties. Tulimaliza matanga poa and right now tuko somewhere na from Shims Media tumekuwa na nyinyi from day one, kutoka ile siku tulikuwa pale kwa kina Fred Omondi mpaka leo. So mama Kayla, I think niliamua tu kwa surprise na nilikuwa nime promise Kayla nitamnunulia zawadi. Maybe nionyeshe. I've got some presents. I've got some presents kama hivi. Kuna
ndani. I bought quite number of presents napelekea Kyla. Alafu pia mamake ana celebrate birthday leo. So mimi kama Shims Media, sina chuki. Najua mmekuwa ma haters but sina chuki. I don't care what you wanna say about me. Alafu wale watu wanatuambia tutoe videos kwa tutoe those videos kwa mtandao. Madhe, mkitaka mkufe, mkitaka mtuue. Hakuna video tunatoa. Hakuna video tunatoa. Fanyeni kitu mnaweza. Sisi tulikufa long time ago. We are the living dead. So if you unanitumia threats ati nitoe videos kwa channel, unagonga tu like unagonga mawe. Mimi siwezi pasuka. Mimi siwezi ogopa mtu ati showing hizo videos tu atema. Ni bullshit. Siwezi toa. Lazima tu expose. Eriko Mondi, saidia shemeji yako. Eriko Mondi, saidia shemeji yako. Kyla is your mtoto wako, si ndio? Saidia Kyla. Saidia Kyla. Sawa, ndio tunaweza kupeleka. Wameti signal tayari. I don't know. Will you come and help me this one? Please. So that is Mama Kyla. Tunataka tum surprise. We don't care by the way. Na mimi mkinitumia threats, mimi am a living dead. Nilikufa kitambo sana and I'm not afraid. Kuje na bunduki mniweke kwa kichwa mnipige. Mimi siwezi ogopa. Mimi nilikufa kitambo, hata unaniambia toa video. Who are you? Umekataa kusaidia mtoto wa ndugu yako ndio unani threaten. So guys, tumefika, huyo ndo mamake Kyla mwenyewe, tumefika, amekuja kutukaribisha. So ndio tunaelekea kwao manyumbani. So we can go. So guys, vile niko nimewaambia, today is a surprise day. Tumefika. So ndio tunaelekea kwao manyumbani. Msiangalie, tunapitia, tunapitia panya route ili surprise. Tutaki watuone tukiwa kwa main road. So Mama Kyla, kuna mamburu. Nazaambia watu waje. Hapa ndio home. Hapa ndio home. Mamburu kenge zingine. Sasa tunatishia tutoe ma video kwa nini? Tutoe videos kwa mtandao. Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi am a living dead. So ukinitishia tintoe nini bwana? Nitafute tu nipige risasi. Lakini hakuna video natoa. Lazima tu expose. Mmetaka kuona Kyla. Lazima tu expose. Lazima msaidie mtoto wa ndugu yenu. So ndo tunaelekea kwao manyumbani tuweze kukutana hata na mamake mzazi. Tunajua amepitia wakati mgumu sana, lakini Mungu amemsaidia, ameweza kufika salama salama. So we are back guys, na tunataka kufanya this thing secretly. Tumalize. Hi. Uko poa? Yo anti. Tunaweza end, si ndio? So guys, tumefika. Sana. So, guys, we have just arrived kwa nyumba ya kina Mama Kyla. Ndiye hapa, hapa ndio kwao. Simona anauliza zenye Freda huwa anabaiya mtu wiki. Freda alinunua enough ndio hizo hapo. Hizo ni madoliza kila. So huyu ni sister yako? Huyu ni sister yangu kwa pili. Kuna first born alafu. Na kweli wanafanana. Tunaona dada yake. Say hi. Hi. Wewe hii ndio Shims Media umekuwa ukiona tu. Oh. Eh, ndio mimi sasa. Nimefika sasa. Welcome, karibu sana. Mkoaje? Tuko poa. So, wewe. Mama Kyla, what do you have to tell us by the? Tuko home. Watu wako ongea sasa. Ongea. A message to Fredo, to Eric Omondi. Eric, aki Eric wachao.
kwanza unajua Eric alisema aje on Wednesday tuta meet like hii Wednesday tuko tunafaa ku meet. Wa Eric sasa ukimpigia simu ashike simu. Eric acha ukora bana. Ede umeenjoy Shims Media's company. Unazaambia aje? Hakifek but bado tuko na time. Bado si very true. Okay, fiti. Wacha guys tukate hizi videos kwa sababu naona masamaki. Hata sitangu unashangaa cut video kwa. Nimefika home but safari imekuwa mingi but nashukuru nimefika. So hapa ndio home. So I think tuongoje kuona Kaila. Wanataka nani? Beautiful baby. By the way, watu walikuwa nasema ati oh ni uongo. Hii ndio nyumba Fred alikuwa anakusupport with 5000 every month. Ni. We guys, naona ni nyumba nyingine smart. Hata iliongezwa. Sasa hii ni 7000. But don't worry, God atafanya ile kitu kama amekutoa all the way kutoka huko mpaka hapa. My lovely, my sister. Oh, by the lovely sister kwa hapa. By the way, she's beautiful. I'm married. Ni, pole. Sorry, na record kwa. Yes, bado na record. Pole. Yeah, sorry. So, lovely sister, unaweza kuja useme hi. I prefer not to be seen. Okay, una prefer. Say hi. You will say hi. Yeah, but off camera. Off camera, yeah. Wah, huyu anakaa hatari. Huyu anakaa anaweza gonga mtu nguvu. Guys, hata vile tunaongea sasa. Amenishika tu mashati vile tunaongea sasa hivi. Bade mama Kaila. Bade jani yako imekuaje? Ongelea tu general jani. Alafu what are you planning after kufika hapa? Na pia wewe unaweza zungumzia kidogo your birthday itafanyika saa ngapi hivi? This is my birthday. But si tunangoja tuko na guest moja. Who? Kaila na who? Onji. Onji. Comedian. But huyo nani comedian Onjiri, wacha tu nimtaje because mimi ndio najua kila kitu inaendelea. Comedian Onjiri alikuwa na Fred Omondi karibu sana. Anajua. Na yeye ndio alikuwa anatembezwa na Fred kwa marafiki zake, kwa baby mamas. Na Onjiri amenipromise anakuja. So guys, let us wait for Comedian Onjiri. He is coming here. And ameniambia, because he's a close friend of Shims Media, ameniambia, kuna kitu anataka kuprove to people that baby mama wa Fred Omondi, ama mama Kaila, is not lying anything. Thank you. Na mimi kama Shims Media, pamoja na Media 254, tayari tusha prove whereby, mama ametuleta kwa nyumba. Na tusha ona mtoto kitambo. Sisi anacheza pale nje. Tumeshaona mtoto anacheza hapo nje. Anafanana kweli. Anafanana na macho ni ya baba. Macho ni ya baba. Lakini kwanza angekuwa kijana angekuwa na dreads. Lakini lakini nini kala alichukua yake na baba kidogo. Baba kidogo. Na kumtoka kwa sawa. So by the way leo ndio unafungua YouTube channel yako. Yeah. Inaitwa Mama Kaila. So guys, pale kwa Mama Kaila kuna kitu tunaenda ku reveal secret kubwa sana kwa hiyo YouTube channel ya Mama Kaila. So anzeni kutafuta Mama Kaila, anzeni ku search Mama Kaila mapema ndio best. Alafu Mama Kaila hapa imefika tu hivi, kuna tumisosi tushakaribishwa na chakula. Ni yangu Mama Kaila, usishike chakula yangu. Tusha angalia sister yake ametu welcome vizuri, anataka kulisha. Ready atakuchapa coffee usiku. Shika hii. Missy, I don't care bana. Wakenya wamesema vitu mingi. Hata nataka kutiwa. So, Shims leo ameamua kulishwa kama mnavyotazama. I feel like I want to cry. Ni muite sidini. Hey guys. Sawa, tumekaribishwa vizuri. Mama Kaila ameweza kutukaribisha vizuri kwa nyumba yake. Na sister yake pia ameweza kutukaribisha vizuri. Kaila shika. Kaila tena tukimchukua na nyuma hakuna shida. Shika. Wanatani. Ngoja. Wait, nikutolee mama. Ngoja. Umeanza. Umeanzisha mabada? Yeah. Si utaianzisha. Ngoja kidogo. Kaila, umeona gift yako? So, tunamchukua na nyuma hivyo.
So, acha usianzishe. Nishaanza. Nishaanza. Wewe fanya sarakasi zako ziko kote. Nishaanza. Ushaanza. Bwana jaribu kupost hizo yangu. Njoo wa Kenya ananijua. All right. So guys, nilikuwa nimesema pole mama. Nataka ninunulie Kyle. Usipenduke. Watu watakuona. Nataka ninunulie Kyle zawadi. Shika mama. Shika. Wacha kae hapa. Acha kae na mke yake. Kuja kaa tu. Nisaidie usipek safari. Ndio aje ni. Sura mtoto sana. Pole, pole. Bas. Kyle amejam. Kuna zawadi ya Kyle hapo. Kuna hiyo nimemletea. Kyle kuna hii. Toto. Kuna hii. Sema thank you. Kuna nini nyingine toto? Nimemletea vitu mingi. Hizi vitu zote ziko hapa kwa box. By the all these things. Kuna keki. Shika. Shika. Wewe iko afya mtoto inatoka. Tujakuwa allowed kuonyesha sura ya Kyle. Shika mama. So guys, hatujakubaliwa kuonyesha sura ya mtoto, but kweli anafanana na familia ya kina Eric. Ona mama. Eric mali huko, tafadhali kujia tu damu yeye. Wow. Hey mama. Chukua. Ama unataka, ama unataka gani? Unataka hii? Ona hii. Kyle. Shika. Baadhi hivi vitu yote mtu mzima asikule please. Hizi vitu za Kyle. Hata zikula. Nilikuwa nimempromise online nitakuletea. Kyle, this is yours kutoka kwa uncle. Ona hii. Hata zikula. Dudu, unavaa nini? Hakuna mtu kwa si anti. Hakuna mtu kwa anti yake tu ndiye atakula na yeye. Anti hakuna mtu. Mama Kyle kujuka hapa. Anti yake tu ndiye atakula na yeye. Hapana, niulize na mwenye nakala. Eh, si wewe utakula. Hapo iko. Anti pia. By the way, anti ndiye anangoja Kyle na. Sasa itabidi mpeni anti pia kitu yake. Junyini, wakati ngoja kwanza, wakati tumekuwa kwa mambo na matanga. Yeye ndiye amekuwa kwa mtoto, si ndio? Eh, mimi ndio tulikuwa tunakaa naye. Sasa tuweze tukakula. Mama shika. Kyle anataka kufungua. Kyle akimaliza hiyo box ya kwanza, apate tena hii. Akule Kyle. Kyle. Bado ingine ni yako. Yeye amebadilika na hiyo box sana. Guys, by the way, tumeona live. Kyle. Oh my god, hatujakuwa loud kuonyesha sura ya Kyle. Lakini nainua kamera juu. Ako happy. Niko rada. Kyle shika. Shika hii yako. Eh. Hey, Kyle, guys, Kyle is so happy, guys. Hey. Mamake amerudi. Wacha ustoe hizi vitu zote. Wakenya ni watiaji. Wataanza kuongea kwa. Kyle. These people wanna watch. Kyle, sasa hizi gift zote ni za huyu. Ni za mtoto. Baada nilikuwa nimempromise. Sasa si sasa mimi venye nakaa na yeye. Ukimwambia bidii ni kula na pia anakula. As I think guys, iko hivyo. Mimi nimeshatimiza ahadi yangu, niko nime promise. Nikifika nitapatia Kyle zawadi. Nimepatia Kyle zawadi. So guys, unamsha nyuma. I'm proceeding for a holiday of around 1 week. Not even 1 week, let's say 3 days. I'm going for a holiday in Kilifi. If you are in Kilifi and you feel like you want to spend with me the holiday, nawakaribisha sana. Come, chakula, vinywaji mtakula. Mimi ndio nitalipia everything. Tupatane pale Kilifi, guys. Thank you sana, Media 254, for joining me. By the way, Media 254 umefanya poa. Wewe ndio umelipa Uber yenye imebeba mama Kyle paka hapa. Pia mimi nikiwa ndani. Na bado tutazidi kumsaidia. Yeah. Mungu akitujalia pia yeye tutazidi. Angalia, mtu asikuje hapa kuona mtu, by the way, mtu asikuje hapa kuona Kyle bila shopping ya Kyle. Eh, mtu asikuje hapa kuoji anataka kuona mtoto bila shopping, guys. Don't come. Because itakuwa aje sasa unakuja tu hivyo bure. Oh. Nani ametoka kitu? Sisi tumespend the whole week with mama yake. Kyle mwenyewe zake ni hizi. Kyle anataka za. So, bye guys. Wacha tufanye shughuli zingine. Tupatane pale Kilifi. And if you are in Mombasa, Shims Media, we appreciate for your time. Thank you guys. So to chap internet. Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube channel Shims Media and 254 Digital News. Leo hivi tumeweza kutembelea kwa boma ya kina mke wa kina mwenda zake Fred Omondi, na hivi sasa kama mnavyoona ako na sister yake
na tuko hapa kufanya mahojiano ili sister yake aweze kutueleza mawili matatu kuhusiana vile sister yake aliweza kupatana na mwenda zake Fred Omondi. So karibu sana sister, na maybe utaweza kutueleza kwa majina unaitwa nani, na pia utueleze wewe haswa huwa unaishi sehemu gani haswa. Karibu sana. Asante. Okay. So mimi naitwa Masi. Nyumbani natoka Mbita. Na mimi ni sister yake wa pili. Mimi wa pili. Na mimi nilimjua Fred personally because alikuwa anakuja kumchukua tukikaa na yeye. Okay. Wakienda out. Unajua mambo ya hawa vijana wadogo. Jay-Z. So nikamjua until venye aliketi treatment akiwa Modern Coma Rock Hospital. Okay. Kwenda kujifungua, so tukampigia simu akaja. So yeah, nimemjua all that time. Hiyo akipata akabarikiwa na Kyla. Mm-hmm. The baby. Na nashukuru Mungu. Kyla, Kyla ni yule mtoto ambaye tumeona hapa Sam. Yes, mmemwona Kyla. Yeah. So labda mtatualau tuonyeshe Kyla, uso wa Kyla. No. Labda tuonyeshe watu Kyla. Sasa hapo mama yake atakwambia. Okay, umetueleza kwamba wewe ni namba mbili kwao. Kwa hivyo maybe mko watoto wangapi kwa familia kwa jumla? Mko watano. Watano. Yes. Huyu ndiye anakufuata ama vipi? Yes, yeye ni mdogo wangu. Okay. Yeah, mimi namba mbili. Okay. Yeah. So, okay, maybe tuliona tuliweza kuwa na yeye huko kwa mazishi. Mm-hmm. Maybe alikuarifu kwamba anakuja mazishi hiyo. Mm-hmm. Times kwa alikuwa anaondoka kuja huko ama kwa amekueleza? Alikuwa amenieleza tulikaa tu after hiyo news. Mhm. Tukajipanga but sasa aka have to travel. Okay. So, yeah, but hangi travel na mtoto. Okay. Yeah, so tumekuwa around communities. Okay, tuliai mfanyia interview kule kwenye boma ya kina mwenda zake Fred Omondi. Mm. Na watu wengi kwenye comment section walikuwa wanamwataki wakisema kwa nini hakuja na mtoto ndio idhibitishe kwamba mtoto ni wa mwenda zake. Maybe wewe kama sister yake mkubwa, maybe unaweza kutueleza taratibu yenu ilikuwa vipi, that's why hakuweza kuhudhuria mazishi na mtoto kule. Atakuona kama ni big issue because I think mmeona Kyla amekuwa mgonjwa, she had homa. Mm-hmm. Homa imekuwa, I think mnaweza feel hapa kwenye tunaishi. Yes. Kuna baridi sana kabisa, so that is hiyo ni one of the reason among zingine yenye haingemruhusu kwenda na mtoto. Yeah. Alafu pia unajua kwa matanga mdogo, but hiyo ndio the main reason. Okay. Naam, labda tukiangalia turudi pale nyuma kidogo kwa mambo na kifo cha mwenda zake. Mulipokea vipi kifo cha mwenda zake? Na nyinyi kama tuseme waliokuwa upande wa baby mama wa Fred Omondi. Mm. Mulipata vipi mambo ya kifo cha mwenda zake? Kila mtu alijua habari ya online, na tukapata habari kupitia kwa simu, na tulisikitika sana. It was a shock. Hatukuwa amini, just like venye every other Kenyan hakukuwa accustomed na hii news. Ndio venye pia sisi, na ilituhuzunisha sana, especially mama Kyla. Mama Kyla akiwa alisafiri peke yake kwenda kule kwa matanga. Kuna watu wanampiga vita sana kule kwa matanga, wakiwemo dada zake Fred Omondi. Walikuwa vipi kama familia? Of course hatujafurahia. Mtu hakuna mwenye anaweza furahia such incident. But tunangoja tuone Mungu atatenda vipi. Ndio. So reaction yenu, au mnaweza mwambia vipi? Mnaweza waambia vipi, labda tuseme is it a cousin or sister to Fred, to Eric Omondi,
alikuwa anasema oh, huyu hajakuja na mtoto kwa matanga, tumemtumia fare. Huyo mwenye ali alikuwa anasema mbona hujakuja na mtoto kwa matanga, tumekutumia fare. Labda tupate kutoka kwa Mama Kaila jibu fulani before tuendelee na swali langu. Labda Mama Kaila, dadake Fred Omondi alisema na kuweka wazi kwamba ulitumiwa transport ya kumkujia mtoto wako Nairobi aende kwenye mazishi ya baba yake. Je, ni kweli ulitumiwa transport ukakataa kupeleka mtoto? Labda usongee microphones, uongee karibu nazo. Kuna transport nimetumia kujana mtoto, but kimila pia ilikataa. Mama yangu alisema hapana, hakuna mtu yoyote amenikujia 1-2-3 bla bla bla, so siwezi toa huyu na mtoto mali, hata wajaienda awajui, walikuwa najua tu Fred, but hatukuwaenda Sega, so unaona vitu kama hizo. So nitarudi, nitarejea kwa dada yako hapo. Labda ili swala la kutoenda mazishi ya shemeji yenu, nyinyi kama familia mliwahi kaa chini mkazungumzia swala hili? Of course tuko different parts, but tulizungumzia hilo swala, na kama venye tu amekwambia, nilikuwa nimemention hapo earlier, mtoto alikuwa hajisikii vizuri, that is one of the reasons among others, na I'm glad imetoka kwake mwenyewe, amekuambia, ame break the ice, akawaambia kimila. I think hata most African ni in Africa unafaa kukujia msichana, so that it's like una welcome. Sasa umefungua mlango, you can kuweza kukuja. Hiyo ilikuwa a major reason, na ni one of the things yenye bado tunaongelea kama jamii. Okay, samani. Okay, maybe nataka kujua, maybe tuliona kwenye mazishi ya mwenda zake kakake Eric Omondi aliweza kuzungumza, akasema mtu yote ambaye yuko na mtoto wa mwenda zake anaweza leta, alafu sisi tutaweza kulea. Maybe wewe kama sister yake na mamako, kama kama familia ya huyu msichana ambaye alikuwa ni mke wa Fred Omondi, maybe mlichukulia vipi hiyo mazungumzo ya Eric Omondi maybe kifamilia? Tulichukua positively, lakini ni issue yenye tungekaa tujipange, tuzungumzie na tu come into agreement, tukiwa in mind that msichana wetu ndiye alikuwa na relationship na babake Kaila, na haikuwa relationship mbaya. Kwa hivyo hiyo wito ilikuwa ni wito mzuri kulingana na relationship. Yeah. Okay, kwa Mama Kaila niko na maswali mengi sana kukuuliza, sijui kama utajibu zingine nyewe utaweza kujibu. Mtaacha mama. Nyewe unaona utaweza kujibu utakazia, sawa? So okay, Mama Kaila, maybe watazamaji wengi walikuwa wangependa kuuliza, maybe wakati mlikuwa na mwenda zake, maybe kuna plans mlikuwa mmeplan, maybe in future, maybe alikuwa anapanga kukuoa after how long, na pia alikuwa amekupangia vitu kama gani maybe? Okay. Alikuwa amepanga kunioa. Hata alisema in December tena. Hata aliambia that yes, kwa alikuja akikwambia nataka kuleta mahari sasa. Hey. I'm ready. Aliambia sitangu. Sijui uko na hiyo message yenye alikutumia pesa. Niko message niko nazo. Alimtumia do 10,000. Na alitumia sisi akamwambia, shemeji, hiyo sasa ni ya nako, unataka kuchukua mahari sasa, nataka kuchukua official. So bahati mbaya December ijafika. Okay, na tuliona ukisema kwamba mliweza kukutana naye saini almost 5 years before aweze kuwaga, maybe akuchukua muda wake yote maybe kukuintroduce kwa kazini yake mmoja, brother yake yote, maybe wakati mlikuwa mnapush naye yote? By the way, ni introduce kwa I know Njiri. I know this comedian. Sijui anaitwa nani. Mwenye alikuwa analia kwa matanga.
huyu mwenye alikuwa anapiga nduru usiku. Ya usiku. Ya. Yeah. Na kuna tu mabishtes. So pia kuna watu walikuwa wanasema maybe before mwenda zake aweze kufariki maybe. Kuna muda maybe ulikuwa unachukua maybe kama wewe hiyo time ulikuwa mnapush tuseme ilikuwa ni girlfriend maybe hamjapata mtoto. Maybe kuna time ulikuwa unaenda maybe kumvisit, unakaa naye maybe kwake almost one month. Hiyo ilishai happen ama hamjai? Ilishai. Okay. Hata kuna siku alikuja hapa. Siku alikuwa amelewa akalala hapa. Tumeona pia ukisema kwamba hii nyumba ambayo unaishi ni mwenda zake ambaye alikuwa analipa rent. So maybe kwa sasa hivi najua rent itaenda, maybe itakuwa shida kidogo. Hata aunti, unaona? Tumeona pia kuna msichana ambaye alikuwa anafanya kazi ama anaendelea kufanya kazi, anachukua. Sasa bado anaendelea. So maybe kwa mfano saa hizi kakake Fred Omondi ambaye ni Eric Omondi maybe akupigie simu akwambie shemeji, nataka nikuje, nataka ukuje tukutane, tupange maybe ukuje na familia pia tuongee, maybe utakubali ama utakata? Utakubali. Juu hata Eric Omondi aliniambia Wednesday to meet Ngong Road. Tukae chini. Tuongee. Kae chini. Tuongee. Ukipiga Eric Omondi user busy, ashiki simu user busy. So unaona juicy. Okay, watu waliongoja sana kuona Kayla. I think nimeonyesha Kayla, simuonyesha tu nyuma, but siwezi onyesha tu uso. Bora tu walikuwa wanataka tu kuona Kayla, but wameona. Na pia tuliona sister wa Eric Omondi hapo nyumbani tukiwa kwenye mazishi, alikuwa anaongea kwa uchungu sana akisema, nilipea huyu msichana fare ingawaje umetishia kwamba hakukupea, na maybe wewe kama shemeji wake maybe bado uko na hiyo kitu kwa roho ama ushamsamehe kwa mambo ambayo aliweza kukutendea kwa mazishi kule. Ye, unajua bado niko na uchungu juu alikuwa nitakuslap, nitakugonga. Hebu nitakwambia hivyo ndio. Yaani tu sana imeka. Maybe kwa saizi akisema maybe anataka kukutana na wewe akuombe msamaha. Sasa msamaha ya nini? Kwa mambo ambayo aliweza kukufanyia huko. Na aliniambia usibai kanyaga boma yetu. Okay, na pia tuliona kuna video ambayo uliweza kuojoa ukasema kwamba uliweza kuweka mchanga kwa kaburi. By then nilieka but sikujua. So ikifika hiyo siku yenye walimzika usiku, nikaitwa na house mom wa shosho mama, akaniambia kwenye kitu huko kufanya si poa, but so sijui utafanya aje. Tu hakuna nyumba, kuna nyumba yenye unaweza lala. Nilikuwa nataka nimalize like 4 days kwa boma. Unajua nyumba hakuna. So ningelala wapi? Hakuna nyumba. Okay, kwa upande wa nyumba pia niliona kwenye comment section kule kwa Shims Media. Watu wengi walikuwa wanasema wewe bado uko msichana mdogo, maybe utakuja kupata kijana. Mambo ya nyumba maybe uachane nayo juu bado utakuja kupata, Mungu atakuja kujalia maybe mwanaume mwingine wa kuweza kukuoa maybe. Wewe jambo kama hilo unachukulia vipi? Utaachana na ile familia kina Eric ili move on na your life ama vipi? Bado sijui, sijadecide. Sijadecide. Yeah. Uhusiano wako na dada zake Fred Omondi, cousins na labda wale wa karibu wa familia uko vipi? Je, unazungumza nao? Tunaongea, si hata wananipigia simu. Wanakupigia simu wakisema nini? Wakinisalimia, wakiniambia ati justice must be. Which justice? Ulikosewa, because when we say justice sasa juu wanase, okay, mimi nitasema tu juu walisema ati by the way Eric, see I think ulisikia akiongelea siku tukua na wewe ule sisake. Okay, sasa alisema tu Eric kama umjui unaweza sema ni mtu mzuri, wewe ni kazini yake, real kazi ndio anaongea hivi. Juu by the way mtu anakuambia tunafaa ku meet Ngong Road on Wednesday, alafu ikifika hiyo siku anakuweka blacklist. Namba ni user busy. On Wednesday ni leo ama I think.
On Wednesday ilipita. Ilikuwa jana. Maybe alikuwa ameshikana, maybe unaweza mjaribu maybe kesho leo. Ashiki simu, it's user business, it's like a mini block. So what is next? What next for Kaila? Na mpango gani na Kaila? So as in like mpango mwenye anaweza kuishi kwake, nyumba kulipa, vitu kama hivyo. Kwa sahihi, sinaona kwa sahihi siendi kazi. Anti anafaa kulipwa, nyumba inafaa kulipwa, kila anafaa kukula, vitu kama hizo. Yeah. Kwa hivyo, in short, kwa sasa kifo ya mwenda zake imeweza kukushtua zaidi na imeweza kukufanya hadi hakuna mtu wa kukulipia nyumba, kuangalia mtoto pia, unaona. Kwa hivyo hapa unaishi peke yako? Nakaa peke yangu. Sista yangu alikuja but ni kwenda naenda, hata nimejua tu ni venye sisi tumemnini. Kuna mali anaenda alafu kesho travel aende Mombasa. So tukae tu tubaki na aunti na mom. Mom pia sijui ali but mama akai huko. Anakujanga tu kututembelea for 1 week na narudi. Na kuna watazamaji walikuwa wanasema maybe ukiwaonyesha mtoto ndio wataweza kukusaidia. Na guys, tumeweza kuonyesha mtoto lakini hatujakubaliwa kuonyesha kwa uso. But guys, believe us, mtoto anafanana na familia kina Eric. Afanani hata na mama yake. Tunaweza tu ni mama yake lakini mtoto anafanana na familia ya kina Eric. Maybe unaweza eleza nini familia ya kina Eric kwa jumla? Wachana sasa na Eric. Eric bado yuko na family. Maybe unaweza waeleza vipi? Si mtoto ni yao. Na hawamuonyeshi, wanamtaka tu, kuna kitu anataka kumnyenya alafu naye. Mtoto ni wao, wanafanana na mtoto. Kwanza mtoto simeona kabisa. Hata mimi hakuna sura yangu hapo. Ni kama nilifanya nothing. Yeah, so I think mbona mtoto but uso kwa sahi no. Okay, kuna kitu pia nilinotice kwa mtoto wako. Tuliona anaitwa pia Kayla na mtoto wa Eric pia anaitwa Kayla. Maybe ningependa kujua ni nani ambaye aswa aliweza kumwekea hiyo jina, it's baba wa mtoto ama ni wewe ulichagua hizo jina? Okay, Fred ndiye alisema tuite tu mtoto Kayla Atieno. Yeah. Tunaona pia mtoto wa ndugu yake mkubwa anaitwa Kayla. So maybe. Okay. So labda tu acha tungoje. Na maybe kuna mtazamaji anakusikiza kwa sasa na maybe anataka kukusaidia kwa usaidizi kidogo, maybe anataka kukupata atakupata vipi? Okay. So unaweza pia watu ambao wanakutazama na maybe walitaka kukusaidia kwa 1, 2, 3 juu sasa unasema uko na mfanyakazi anafaa lipwe, nyumba inafaa ilipwe, chakula mtoto inaiko pale. Maybe wanaweza kukufikia vipi na wanaweza kukusaidia vipi? I can drop my number 07 90 38 62 32. Okay. Wow. Okay. Shims na 254. I think umemwona but sitamuonyesha uso juu hata nyinyi mnajua. So ndio ako na aunti yake mwenye aunti ya Kayla ndio huyu. Na Kayla ndio huyu. I think mtamwona tu na nyuma. Saki ya tan. Yeah, so watu wenye walikuwa wanaongea wanataka kuona Kayla ndio huyu Kayla. So that's all. So unezaambiaje those haters wale wanaongea mambo yao? Guys, mwache yani au nao sijui bado kuongea na bado ataongea. Oh, sijui anataka kuona uso. Oh, sijui nini but I think nimefanya part yangu. Walikuwa nataka kuona mtu na ndio Kayla ndio huyo. Mahaters. Haters. Ni I think sinaweza ambiaje mahaters. People are talking against your kid. Wache kuongelelea Kayla. Wachani na Kayla. Watunda kuongea na waongee, acha waongee. Kitu muhimu nimeonyesha Kayla. Na shemeji yako Fredo Mondi unaweza mwambiaje kuhusiana na mtoto wa ndugu yako?
ndio huyu. Alisema alituma fare nikakula. So sijui alituma fare kwa namba gani. Maybe alituma wrong number. I don't know if alituma kwa wrong number if nini. Mtoto wa kazini yako, mtoto wa Fred Omondi ndio huyu. I think ati recommended to watch a video. Unaweza mwambia nini? Eric. Eric ama? Eric, I think Eric ni mtu mwingine. Mwongeleshe kwa Kijaluo asikie. Eric yawa. ni mwongeleshe na Kijaluo. Eh? Eric we timu rika ki timu rimaracho. Aparo ni Nyathie ni Maru. Tunegubeni uka uji kumuka kanya. Hapa ni Nyathie, hapa ni Mai Kuma na Dake. Kuringe ni nisani wa Romo Teacher Dick Eric. Teacher Dick nono kwa Romo. Ikete user busy. Ilo rona simu token gimo Roma. Ano kumora kata DCL. Hapa ni na bet kachataka au mboleza kuduma bet gifred. Tanduku mapinyoru. Matimo gimora mora. Kora kiani utimo kama inango. Alafu cheng mani chungo ni nyako. Cheng mani chungo ni nyako ni. Inge ni noki chunge. Nune kubeni wacho ni nyako moro nubiro kaya dier. To nyako ni nubiro konyo wao mboleza kuchos. En kama ikama. Lakini cheng kaka ni chunga jelimeni madara ubatu. Eric ni sawa tu. Manya. Hago ni simu, maki, hapa ni dine nugini sani asai, maksimu mundu wa watu achila ria dek. Hapa ni Nyathie Emmanuel Waro. Hapa ni winjo kwa mkua nyaminwa, wante nyakagi message mpesa manafredo uro, menyaminwa. Sawa, sawa. Okay. Na umesema namba Eric imaanza kuwa mteja user busy kwanzia hili? Kwanzia on Tuesday. On Tuesday. Yeah. Kimpigia line busy. User busy. So, maybe, kuna watazamaji maybe wanafanya ni Eric na maybe si wajaluo na ungependa kusikia yale umesema kwa Kiswahili ndio ile umfikishie Eric. Nimeona umeongea ni kama umeongea point strong sana hapo kwa address Eric. Yeah. Mtaruhusi ukaila enda oge? Yeah, naweza enda. But unaweza rudia kwa Kiswahili at least watu wanaweza kufikishia Eric. Sasa sijui nita nini tena. Kama Kiswahili ni ngumu. Hizo nimesema mingi sasa ku translate ni ngumu. But kuna watu watasikia si wata nini watauliza tu na wanamueleza. But I think Eric ataona venye nimesema. Ataona. Okay. Eric tunapo. Yes bro Eric tafadhali mali huko tafadhali kwa heshima yako. Anti 254 na Shims Media inakuomba kwa heshima yako tafadhali. Anti mtafute huyu mwanadada muweze kuzungumza. Unaweza toka na mtoto. At least muweze kusolve mambo ambayo inahusiana na familia yenu tafadhali. Si vizuri watu kukuja kwa media every time wakilia. So Eric tafuta mwanadada mu unblock na muweze kuzungumza, muweze kukaa chini muone vile mtasaidia huyu mtoto. Yeah. Kidogo start.